Nilijua huu mtoto hajabadilika kabisa. Yaani mpaka kwenye utu uzima wake bado ana mambo ya kihuni huni tu. Kukosana naye, kutengana naye, kuachana naye, oh, mimi najuta. Mambo ya kibongo haya. Kwani wewe ni mbongo? Hata mimi Mkenya halisi. Basi kama wataka mapenzi ya kibongo itabidi uvuke boda. Ehe. Maneno hayo, manake inaonekana hujatosheka na zini. Au mtaka alfa pia? Ebu toka Kamila kabla sija kuharibu. Kwa nini mpaka saa hichi kubali uko hospitalini? Ulikuwa unataka awe wapi? Ah, manake kama ana tatizo na madaktari wamesema kwa sawa, mbona wasimpe ruhusa? Makosa hayo. Mosi alikuozesha Chiku. Hana mamlaka juu yake sasa. Lakini sidhani kama anaelewa hilo. Alafu kesho kitu kibaki mtokia Chiku, mimi ndo mtu nitabeba nitalaumiwa kama bwanake. Aziza Mola kanitunuku kwa tabia mwendo sina shaka.